Kutoka na gari ya mhasiriwa miaka 6 iliyopita, sasa wamepokea kifungo cha maisha kutoka kwa hakimu mkuu wa Nyeri Wendy Kagendo baada ya kuwapata wawili hao na hatia ya wizi na mauaji. Wanaume wawili waliohutumiwa na wizi na mauaji ya mhandisi wa wizara ya nishati wamepokea kifungo cha maisha kutoka kwa mahakama ya Nyeri kupitia kwa hakimu mkuu wa Nyeri ambaye amewapata na hatia ya wizi na mauaji ya George Gikonyo. Paul Kinuthia na James Kingori walishtakiwa kuwa mwezi wa Oktoba tarehe 13 mwaka 2015 katika mji wa Skuta ambao uko karibu na mji mkuu wa Nyeri. Wawili hawa walifanya wizi wa mabavu kwa Gikonyo aliyekuwa mfanyikazi wa serikali katika shule ya ukulima ya Wambugu kabla ya kumuua, na baadaye mwili wake George Gikonyo ukapatikana ukiwa umetupwa karibu na bwaha la Hohwe kwenye barabara kuu ya Nyeri Karatina, huku shingo yake ikiwa imefungwa na kamba na mikono yake pia. Having been convicted in Rita, criminal case number 6625/2015, he that's accused one appealed that record in court in a bid to show that accused three was lying. Hakimu mkuu alielezea kuwa wawili hawa ni watu hatari sana ambao wanastahili kuwekwa mbali na jamii. Hakimu huyu pia aliongeza kuwa Gikonyo alishambuliwa na kuuliwa kwa kiunyama hata kama alizidi kuomba wawili hawa wamwachilie. They took their evil game and not fire and killed the innocent victim, as has been submitted by the state council. That killing was senseless. Imekuwa a very tough journey kutoka hiyo wakati mpaka hii wakati. Na ile kitu ningesema leo, nimesema kuna Mungu binguni. Sababu sisi hatukuwa na wakili, tulikuwa na my dad, tumetembea hii safari na my dad, my father-in-law. Familia sasa imetoa shukrani zake kwa mahakama ya Nyeri kwa kuwapa haki ifaayo kwa mwanao George Gikonyo aliyekuwa mfanyikazi wa serikali aliyeuliwa mwezi wa Oktoba tarehe 14 mwaka 2015. Isabel Mwangi, Runinga ya KU.